الحمد لله الذي تكرم علينا بدين الإسلام وجعل السماحة فيه منهجا للأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرفنا بهذا الدين وأمرنا باتباع هديه المبين. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله بعثه ربه رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. بجزاك الإيمان بجزاك الإسلام نقوسيني كما نقوسي نفسي أنجو كنت من يزمنه سبحانه وتعالى القائل بكتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، بنزام قدك إيمان تم قدك مأس وصفر نعيد إن شاء الله تعالى تتنجي قدك مأس وربيع الأول مأسي أباو نمأسي اليوبهير نور الإسلام جو مأسي أباو iliyodhihiri nuru ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Na katika hii siku tukufu ya Ijumaa, hatuna budi kukumbushana yale mambo ambayo alikuja nayo salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwa kuwa yeye ndio taa yetu, yeye ndio kiongozi wetu, na yeye ndiye pekee ambaye tunapaswa sisi kumfuata salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika jambo kubwa ambalo limekosekana katika mujtamaa al-Islami, katika jamii yetu ya Kiislamu, ni jambo kubwa au ni sifa kubwa ya asamaha, ya watu kusameheana, sifa ambayo tahalla bihi jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala, sifa ambayo amejipamba nayo Mwenyezi Mungu, amejipamba nayo yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwani imekuja katika hadithi al-Qudsi, amesema kumwambia mwanadamu: ya ibn Adam, ee mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ee mwanadamu, hukuniomba mimi msamaha wala hukutarajia kheri kutoka kwangu, kwani mimi naweza kusamehe madhambi yako na wala sitojali. Ya ibn Adam, lau balagat dhunubuka anana samai thumma staghfartani ghafartu laka. Ee mwanadamu, lau kama kwamba madhambi yako yatajaa yatafika mpaka katika mbingu, basi ukaniomba msamaha nitakusamehe. Ya ibn Adam, anamwambia tena: ee mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardhi khataya, lau kama kwamba utakuja mbele yangu madhambi yako wengi wako kama vile mchanga, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukafika mbele yangu aliambua kwamba hujanishirikisha na chochote, la ataituha biqurabiha maghfiratan, basi mimi nitabadilisha madhambi yako hayo na badala yake nitakupatia maghfira yangu. Jalla wa ala, as-samaha hiya sifatun tahalla biha jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Usamehevu ni sifa ambayo ameanza kujipamba nayo yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatun tahalla biha al-anbiya alayhim as-salatu was-salam, ni sifa ambayo wamejipamba nayo vile vile mitume alayhim as-salatu was-salam. Fa hadha nabiyullah Yusuf alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nabiyullah Yusuf alayhi salam, baada ya makero aliyopata ya kufarakishwa baina yake yeye na wazazi wake, ya kufarakishwa baina yake yeye na nchi yake, ya kufarakishwa baina yake yeye na kupata malezi ya mzazi wake, ya kufarakishwa baina yake yeye na watu wake karibu na ndugu zake ambao wamezaliwa tumbo moja na yeye, basi mwisho matokeo, baada ya kukutana nao katika mji wa Misri, akawaambia maneno gani ndugu zake? Anamwambia qala la takriba alaykum
yaghfirullahu lakum, kwamba leo nyinyi hamtokuwa na mazito wala hamtopata madhambi, bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusameheni madhambi yenu. Na vile vile baba yake Yaqub alayhi salam, baada ya ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam kutambua makosa yao, wakatoka wakakusanyana, wakaenda mpaka mbele ya mzazi wao na kumwambia, qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, ee baba yetu, tumekuja mbele yako leo utuombee kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu kwa kuwa wewe Nabiullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unaponyanyua mikono yako, Mwenyezi Mungu harudishi kwa zako, kwa hiyo tuombe msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni yapi? Baada ya kuwa anatambua Nabii Yaqub alayhi salam walimtelekeza ndugu yao, walimdhuru ndugu yao, walimtenganisha ndugu yao na familia yake, lakini akawaambia, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na uwezo wa kuambia kwamba ombeni yenu msamaha, lakini alikuwa anajua kwamba mimi nina nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akawaambia, sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu ghafurur rahim, kwamba nitakuombeeni msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hakika yeye kwamba yeye ni msamehevu. Hawa ni mitume alayhi salatu wassalam, nabiyuna alayhi salatu wassalam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakati alipofungua Fathu Makka, alipokwenda kufungua Makka, wakawa Makureshi wote wako chini ya himaya yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakusanya, alafu anawauliza, matadhununa anni fa'ilun bikum, mnadhania kwamba leo nitakufanyieni jambo gani mimi? Makureshi wanamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanamwambia kwamba wewe ni mkarimu, umetokana na watu wa karimu. Jawabu la Mtume sallallahu alayhi wasallama, anawaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni hali ya kuwa tayari ni mko huru, baada ya kuwa madhara waliomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, maudhi ambayo wameyapata masahaba zake kwa sababu ya Makureshi wa Makka. Lakini as-samaha hiya sifatun tahalla biha sallallahu alayhi wasallama, ni sifa ya usamehevu ambayo alimpambanayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hakuna tabu wasamehe Makureshi na akawapachee baadhi yao, kama kina Aba Sufyan radhiallahu ta'ala alayhi, kama Aba Sufyan radhiallahu ta'ala alayhi alikuwacheo na Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wakati anaingia katika mji wa Makka, anawaambia kullu man dakhala fi baiti Abi Sufyan fa huwa amin, yeyote ambaye atakayeingia katika nyumba ya Aba Sufyan basi atakuwa katika amani, na kila ambaye atakayeingia katika msikiti basi atakuwa yuko katika amani. Kwa hiyo utaona vipi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anajipamba na hii sifa iliyokuwa adhima, sifa ambayo ni mafkuda fi mujtamaina, sifa ambayo haipo katika ulimwengu huu wa leo, sifa ambayo Waislamu wanashinda kuipambana nayo wenyewe, ni sifa ya as-samaha. Tumekuwa tunaekiana bughdha katika nyoyo zetu, mtu anakuwa na hasadi katika moyo wake, mtu anamwekea uadui ndugu yake kwa sababu ya kosa dogo tu ambalo kamfanyia, anashindwa kuwa na sifa ambayo amejipamba nayo jalla wa ala subhanahu wa ta'ala. Watahalla biha al-anbiya alayhi salatu wa salam, na wakajipamba nayo sifa hii mitume alayhi salatu wa salam. Laysa al-anbiya faqat, sio mitume peke yao, hatta as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walijipamba na sifa ya as-samaha, sifa ya kusameheana. Tunaambiwa Aba Yusuf radhiallahu ta'ala anhu, kwamba huyu Aba Yusuf ni sahabi jalil, alikuwa anamdai miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakharaja dhata yawmin, akatoka siku hiyo kwa lengo la kwenda kuchukua haki yake mbele ya yule sahabi. Lakini yule sahabi alikuwa ni musir, alikuwa ni maskini, hamiliki kitu, anadaiwa huku na sahaba huyu. Amekwenda sahaba yule mpaka nyumbani kwake, alipofika kwa mlango akamuuliza mtoto wake, je, mtu fulani yuko hapa ndani? Mtoto akasema, baba yangu amejificha katika chumba cha mama yangu kwa sababu anahofia juu ya kulipa deni lake. Yule bwana akasema, mtu baba yako. Akatoka baba mtu akaenda mpaka mbele ya Aba Yusuf, akamwambia, kitu gani kinakufanya kwamba wewe unikimbie usinipe deni langu? Anasema, mimi ni muasir, mimi ni mtu ambaye maskini, sina kitu cha kukulipa, na ninaona haya, lau kama nitakuja mbele yako nikazungumza uongo, hali ya kuwa mimi ni mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aba Yusuf, tazameni majibu ambayo anayatoa mbele ya huyu sahaba jalili. Anamwambia, in wajadta qadaan faqdi, ikiwa utapata cha kulipa deni lako basi lipa, wa iya fa anta fi hili,
ikiwa utashindwa kulipa deni lako basi wewe itakuwa hicho ambacho umekichukua ni halali yako. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwani mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika yoyote yule ambaye atakayemsubiria ndugu yake huyo aliyekuwa ni mursir, aliyekuwa ni maskini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia kivuli siku ambayo yauma la dhilla illa dhilluhu jalla jalalu, siku ambayo patakuwa hapana kivuli isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sahaba anahiari kwamba asamehe haki yake lengo kutaraji malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio sifa ya as-samaha, sifa ya kusameheana, sifa ambayo ni mafuda katika ulimwengu wetu wa Kiislamu, sifa ambayo ni sifa ambayo inamtakasa mja, sifa ambayo ni zinatul mu'min, ni sifa ambayo ni pambo kwa mu'min. Ni kila mmoja wetu inampasa kwamba ajipambe na sifa hii ya as-samaha, ndio tutapata hapa, tutapata katika ulimwengu utulivu, tutapata katika ulimwengu raha, tutapata katika ulimwengu as-saada. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi yake, isma yusmah lak, wasamehe wenzako, ili kwamba na wewe Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe. Kulluna nahtaju maghfirata Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja wetu sisi hapa ana makasoro 1000 anahitajia msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu hapa ana kusali nyingi sana, anahitajia aone huruma na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, mtu yeyote ambaye atakayemsamehe mwenzake, basi na yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsamehe mja kama huyo, kwa sababu ni sifa yake, ni sifa ya as-samaha. Mwenyezi Mungu atawaadhibu waja siku ya kiyama, sio kwa sababu ya maasi aliyofanya, atawaadhibu waja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho. Anasema ndani ya Qur'ani tukufu, faman a'rada an dhikri al-kibr, yule ambaye atakayezipa mgongo aya zangu, atakayezipa mgongo utajo wangu, faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika huyo atakuwa na maisha ya tabu sana katika huu ulimwengu. Wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma, utamfufua siku ya kiyama hali yako yeye ni kipofu. Atauliza, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ee Mola wangu, kitu gani leo kilichokupelekea unifufue hali yako ni kipofu na nilikuwa duniani na macho yangu nikiona? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kibruka, kibri chako ndicho ambacho kilichokupelekea leo uingie katika moto wa jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipamba na sifa ya as-samaha, amejipamba na sifa ya usamehevu. Kwa hiyo ni sifa ambayo inakuwa jalili, Mwenyezi Mungu atamwadhibu mja, isipokuwa kwamba mja huyu atakuwa anaonesha kibri katika ulimwengu, anaonesha kwamba yeye ndio yeye katika ulimwengu, anaonesha kwamba yeye ndio hakuna mwingine isipokuwa yeye. Lakini lau kama utarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni samaa, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako, Mwenyezi Mungu atakutakasa na madhambi yako. Ndio maana tunaambiwa kwamba siku ya kiyama atakuja mja mbele ya Rabbi Jalla wa Ala, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameweka sitari baina hapo na baina wa baina khalaiqihi au baina al-khalqi, ameweka sitari baina yake yeye na viumbe wake wengine. Anazungumza na mja wake huyo mmoja peke yake, anamwambia kwamba wewe mja wangu ulifanya kitu fulani siku fulani, uliniasi sehemu fulani. Anamwambia ndio ya Rabbi, nimekukosea, nimefanya madhambi, nimekosea ya Rabbi. Mja kama huyo atakutubia na kuisaliwa madhambi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, duna ayafdahu, basi na kumfedhehesha amama al-mala. Mwisho wa siku atamwambia, inni satartu laka fi dunya wa satartu laka fi al-akhirah wa inni aghfiru laka, nimekusitiri duniani na nimekusitiri hapa akhera, na ninakusamehe madhambi yako enda katika pepo. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio sifa ya as-samaha, sifa ya kusamehe. Leo wewe mja inakuwa unalala hali yako una bughdi na mja au una bughdi na Muislamu mwenzako, ila mata mpaka lini itakuwa watu wanaikiana chuki, au itakuwa lini mpaka lini tuendelea kudhuriana kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo tunafanyiana, hali yako na sisi wenyewe tunahitaji kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sifa katika sifa ambazo zimekosekana katika mujtama Islami. Na ndio maana al-Imam al-Shafi'i anasema kwamba as-samaha wa kun rajulan ala al-ahwali jalila, kuwa ni mtu ambaye lau kama utapata mazito unakuwa ni mstahamilivu. Ukipata mazito na masaa, basi wewe kuwa mstahamilivu,
washamaituka as-samahata wal wafa, na tabia yako wewe iwe ni mtu wa kusamehe na kutekeleza ahadi. Wa inkathrat uyubuka fil baraya, hata kama itakuwa aibu zako kwa wale zipo nyingi sana. Wasarraka an yakuna laha ghita'un, na ukapenda kwamba aibu zako hizo, lau kama ingelikuwa zimepata stara, hakuna mtu ambaye anayezitambua aibu hizo. Tasattara bisakhaif kullu aibin, anasema kwamba jistiri na sifa ya utoaji, jistiri na sifa ya usamehevu. Bwana anasema fa kullu aibin yughatiu kama qila as-sakhau, kila aibu inafanyeni inafunikwa na tabia ya as-sakha, inafunikwa na tabia ya usamehevu, inafunikwa na tabia ya mtu kutoa yale ambayo alikuwa nayo mazito mazito, na kubeba kila ambayo alikuwa anafanyeni inampendeza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anasema wala tarju samahata bin bakhili, na wala usitarajie kwamba utaona au utapata msamaha kwa mtu aliyekuwa bakhili. Fama fil nari dhamani ma'u, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayepata kitu gani, atakayeondoa kiu yake au atakayepata maji hadi hapo katika moto wa jahannam wal iyadu billah. Hiyo ni sifa ya as-samaha, ni sifa ambayo inampendezesha pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na as-samaha la tadullu ala dhaifi wal hawan, sifa ya as-samaha sio kama labda inaonyesha kwamba wewe ni dhaifu, inaonyesha kwamba wewe ni dhalili, inaonyesha kwamba wewe ni mnyonge, bali hiya sifa ya izza wal karama, ni sifa ambayo inamtukuza mtu na ni sifa ambayo inampandisha mtu cheo. Kwa wewe mdogo, kwa wewe ni msamehevu, sio kama kwamba wewe ni dhalili, sio kama wewe ni dhaifu, sio kama wewe huwezi kufanya jambo, lakini ni sifa ambayo inakutengeneza wewe akhlaqi yako, ni sifa ambayo inakunyanyua mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ma ahwajuna ila al-khuluq al-jalil fi zamanin balagha fihi al-bughd ghayatahu, tatuone kwamba umefika wakati ambao tunahitajia kuwa na sifa kama hizi takatifu, sifa ambazo wamejipamba nazo auliyaillahi subhanahu wa ta'ala, sifa ambazo wamejipamba nazo anbiyaillahi subhanahu wa ta'ala, vipenzi wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wamejipamba na sifa kama hizo, sifa ambazo zinakunyanyua wewe martaba yako mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul وبقوله ينتهي المنكرون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قال عز من قال العليم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يغفر لنا ربنا ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق
ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا بل عصموا في الجميع عن ضلال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بذا ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، تقوى إله العالمين، فإنها عز وحرص في الدنيا والمرجعي فيها غنى الدارين، فاستمسك بها والزم تمن ما تشتهيه وتدعي. واعلموا يا عباد الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال في كتابه العزيز: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء: أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعد كلمتك إلى يوم الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارفق بنا واحفظنا والمسلمين، اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا يا الله، يا من لا يدعى بهذا الاسم سواه، يا من ليس لنا غير إله، تب علينا توبة نصوحا وزكنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة، اجعل في رزقنا سعة وزيادة، اختم لنا بالشهادة. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم إن هذا الدعاء منك الإجابة، وهذا الجود عليك الثقلان، إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين. آواكم الله، نصركم الله، أيدكم الله، حفظكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم السلام.